Na familia moja mtaani Kashani, kaunti ya Mombasa inalilia haki baada ya jamaa yao kufariki kwa njia tatanishi katika chumba cha kukodisha huko Mvindeni, Diani, kaunti ya Kwale. Na Kennedy, Olilo, Obura alifariki miezi minne iliyopita na mwili wake kupatikana katika choo cha chumba alichokuwa amealikwa na rafiki. Na Francis Mtalaki anaarifu zaidi. Simu waliopokea wazazi wa Kennedy, Olilo, Obura Novemba mosi mwaka jana ndio ilikuwa ya mwisho wakiarifiwa na Obura ambaye sasa ni marehemu kuwa anaelekea Diani kusimamia harusi ya rafikie, ndio ilikuwa mara ya mwisho kusema naye. Siku mbili baadaye, taarifa walizopokea ziliwakata maini ya kufunga safari hadi Mvindeni, Diani, kaunti ya Kwale kudhibitisha kifo cha mwana wao kifungua mimba. Visible injuries ambazo tunaona kwa hii picha ya mkono ambayo ilikuwa iko deep sentimita kama 3 na upande huku pia ingine, na huku ilikuwa inaonyesha na t-shirt imelowa damu. Mimi nataka haki ifanyike kwa sababu huyu kijana mwenye alimuita na dadake, huyu kijana ndo alitumia mtoto wangu pesa kwa simu yake atengeze suit. Mtoto wangu Thursday night alishinda akiwa anatengeza suit, anajua anaenda kuwa best man kwa harusi ya rafiki yake. Kufika kule mnaambua hakuna harusi, mshavaa suti, mnaambua twendeni for dinner. Damu ikiwa imetapakaa kwenye choo, huku ripoti ya mpasuaji ikibaini kuwa Olilo alifariki kutokana na majeraha ya kupigwa kwa kifaa butu baada ya kumpa mkono buriani marehemu. Safari ya kutafuta haki ilianza na kurudi tena katika kituo cha polisi cha Diani, ila baada ya muda walianza kupata vikwazo kuhusu shahidi. Zile nguo za marehemu, kawaida mimi nimefanya kotini, naelewa mambo ya mada. Nguo za mada zile zimelowa damu huwa zachukuliwa zapelekwa garment chemist for analysis, hazikutwaliwa. Unajiuliza, hivi viparticle ndio mwanangu alichukua akajidunga mwenyewe ndani, akangoa, akajidunga tena huko, akatoa, akachukua hiyo blunt object akajipiga, akajipiga alafu akalala? Kwa sababu vile unasikia pia wanavyotuongelesha wale maskari, yani inavunja moyo kabisa. Waliwasilisha malalamishi katika ofisi ya upelelezi wa jinai Pwani, kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, walipata vizingiti huku jamaa anayedaiwa kuwa mshukiwa mkuu na raia wa kigeni waliokuwa wamefunga naye ndoa akiondoka nchini licha ya pasipoti yake kuchukuliwa na maafisa wa polisi. Ukiangalia the way things are going, inazidi kuni, yani inanivunja moyo. Paka najiuliza, justice itatoka kama niko mzima ama mimi pia nitakuwa nimekufa. Familia hii inadai wiki jana mshukiwa alipigia simu marafiki wa marehemu watatu akitaka neno la siri la simu ya marehemu ambayo ipo na maafisa wa upelelezi. Siku chache baadaye, marehemu aliondoka katika mtandao wa WhatsApp wa familia, ili hali maafisa wa polisi walidai kuwa simu ya marehemu haijaweza kufunguliwa. Tarehe 5 mtoto wangu ameleft kwa wall. Ameleft vipi? Unaona, sasa inakufanya pia unakuwa suspicious. Ameenda kuandikisha statement juzi hiyo Bamburi. Wale maskari ambao wana handle sahihi kesi wanamwambia simu imekataa kufunguka. Sasa alivyouliza na mbona kijana ameleft kwa wall, hawakujibu chochote pia wao. Sasa sisi ama mimi kama mamake marehemu, mimi nashuku simu ya mtoto wangu ilifunguliwa Diani polisi huko wali crash. That's why password yake yenyewe haitaki kuingia. Miezi minne baada ya marehemu kufariki, familia hii bado inalilia haki. Haki ambayo wanahisi kwamba kila kukicha inazidi kufifia. Sasa wakitaka serikali kuweza kuwajibika na kuhakikisha kwamba ukweli umejulikana. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.